This is Machakos bus station. This is the road to... Here you can get a vehicle to Nairobi, to Kitui, to Makueni, to Kagundo, to any part of this country. And this is what it looks like. Today, being on a Monday afternoon, I'm going to show you around. So stay tuned. Booking office ya kinato? Nini? Kinato. Booking office. Thank you. Ajuaje. Nyamanda muo vizini. Kwa vizini. Na kuuliza, nimetumia message. Nikaambiwa kuna mmoja kwa opposite hospital na ninakuja. Asiendea kwa visa bongo jangu ninakuja hapa. Inaletwa kwa ofisi. Ninakuja kwa ofisi kama nikija na. Na ni wapi? Si ana na huyu namjua. Nini wakinajua? Unaona kwa message? Wameniandikia opposite level 5. Kwa kinatua. Enda kwa ofisi wa tukonesha ofisi. Thank you.